Gabas. Tigre. Sumboy. Record. Malambo Power, stand up. Jesadiki Isa, the King Manjonjole. Kwa siku leo niko na mwamba hapa wanamuita mzee wa rapu zake zile. Wanamuita Sumboy. Bila shaka bada mambo vipi? Safi bro. Makini? Makini man. Naona unyama ni mwingi kichwani. Aya, kama kawaida tu. Eti eh? Vipi? Ah, naona mambo si mabaya. Leo uko hapa. Kwa nini uko hapa? Leo nimeku uko hapa swala. Mimi niko hapa na kuja kumunga mkono msanii wa kwetu Vira Era Boy. Yeah. Ameweza kunialika nikaona sio mbaya kwa sababu na mimi niko msanii itafika siku yangu na mimi nitaweza kumwalika ndio maana niko hapa. Yeah, bila shaka wanakuita kwa jina la Sumboy. Yeah, Sumboy Tiger. Kwa nini iliwe Sumboy Tiger hivyo? Kwa nini? Kwa sababu Sumboy unaangalia Sumboy ni ambalo ni jina langu. Kwa sababu nimekuwa nimejina mengi. Watu wakanambia no, tafuta jina lingine, hapana hilo jina. Nikajiangalia mimi mwenyewe. Jina langu nikilikata kwa kifupi, litaleta jina langu, nikaamua kutia Sumboy, unaungana na jina langu pamoja. Jina lako linaitwaje? Sumaili. Sumaili kwa kusema Sumboy. Yeah. Sumaili, Sumboy. Yeah. Bila shaka. Hebu tuende Sumboy. Kwa sasa una kazi ngapi? Kwa sasa na kazi moja kwa sababu sina management najitegemea mimi mwenyewe ndio maana niko na kazi moja lakini naahidi mwaka tutaanza tutakuja na vitu vizuri sana bila shaka. Kwa hiyo huyu mwaka unaahidi kwamba utakuja na kazi kubwa kubwa? Yeah, ndakuja na kazi kubwa kubwa. Bila shaka. Ni wasanii wangapi ambao unawakubali hapa nyumbani? Wasanii wengi wanakubali. Yeah. Nakubali wasanii wengi sana. Kwa sababu unafanya side ya rap, ni wasanii gani unawakubali ambao unafanya rap? Wasanii wanafanya rap unakubali King Knife. Namkubali Pejo. Nakubali Cash B. Mimi nataka uimbe nyimbo moja tu ya msanii ambao unamkubali wewe. Anaweza kuwa labda Cash B au akawa ni King Knife au Kapejo Mokomoko. Nyimbo tu moja tu ya msanii mmoja tu ambao unakubali. Nataka uimbe tu kidogo watu kusikiliza live. Iyo iyo baba abenue iyo iyo baba atalia kinywa mzee inanuka lakini aisemaki bongo pei ya kwanza liberté sini Kongo. Huyu ndo msanii ambaye anakubali. Bila shaka unaweza kapenda kwamba msanii huyu hapa ambaye ni King Knife kama unavyoimba pale unaweza kapenda akufanyia nini haswa zaidi? Ya mimi naweza penda kwa sababu nishawahi kuzungumza naye kuhusu kolabo akaniomba hela nyingi sana. Naweza kubali aniregezee kamba kwa sababu niko mdogo wake na nafanya kazi pamoja na iga staili zake kwa sababu naomba aniregezee kamba ili tufanye kazi pamoja. Na mimi nikifanya kazi naye itakuwa kazi nzuri sana hii na mashabiki wataipenda sana. Naifu bana angalia mdogo wako huyu bana mregezee kamba bana. Eh, mwambie basi atafute audio na video na nini hivyo ili muweze kufanya naye kazi bana. Na uliweza kukubali King Naifu toka mwaka gani? King Naifu nimemkubali toka mwaka wa 2019. Yeah. Kwa sababu ndo na mimi hapo nilikuwa nimeanza kujiingiza na mambo ya kisanii. Nimeanza kujifafa msanii mara nyingi nikaanza kuimbaimba kidogo kidogo kuigaiga miziki za kila msanii asikia na ndipo nikaanza kuimba na mimi. Kichana wasanii rap, wasanii wageni wengine ambao unakubali wewe ambao unawakubali sana zaidi wasanii ambao wanafanya R&B. Wasanii wanafanya R&B nakubali wote tu kwa sababu hakuna anazidia mwenzake na mwenye kujua chini mwenzake kwa sababu wote wanafanya kazi staili moja. Yeah. Yeah. Bila shaka una kipi cha kushare na mafanzi wako bora kufuata kwenye mapya ya Uvira TV? Mimi naomba waendelee kunisupport, waniunge mkono na wa management watuangalie kwa sababu vipaji viko nyingi sana. Tunaikaa chini na nina kipaji lakini sina msaada. Sasa wewe unategemea siku nisha kuwa msanii mkubwa na unapenda uniletee msaada? Ila haiwezekani. Ni lazima uangalie kiwango ambacho ninacho na kule mbele tukinukia maki kutakuja vitu vizuri sana. Bila shaka kwa kumalizia malizia tu neno la mwisho. Neno la mwisho nashukuru sana Mapya TV na
kundi lote lenu, naomba muendelee kusupport wasanii wa Uvira ili tuende mbele, na mashabiki zangu nawaomba msichoke kunifuatilia. Mnifuatilie hivyo hivyo na muendelee kunipenda kwa sababu 2024 na waendelea tunakuja na vitu vikali sana. Bila shaka hapo ndipo mwisho wako kipindi Uvira chemchemu ya vipaji. Usisahau kusubscribe, like na ku